Raia nchini, wananchi wanaendelea kufuata maagizo wanayopewa na Wizara ya Afya kufanikisha vita dhidi ya kirusi hicho. Mwandishi wetu Lydia Gashomo alizamia taarifa hiyo na kutuandalia. Baada ya serikali kutoa amri kwa hudumu wa matatu ikiwataka wapunguze idadi ya abiria kwenye magari kuanzia siku ya Jumatatu, wahudumu hao sasa wanaonekana kutii amri hiyo. Gari inavaa kubeba watu 33, lakini sisi tunaambiwa watu beba watu 15. Mbele inabeba mtu mmoja, ni moja moja kwa kila pea, moja moja tu. Alafu pale nyuma kabisa inabeba watatu. Yeah. Hapa nyuma kabisa inabeba watatu, manake imepeana ile allowance. So tutajaribu kuadjust venye abiria wataketa for the empty seats, ndio gari bebe capacity yake ya pesa. Basi hili ambalo linafaa kuwa na abiria 33 kwa sasa limebeba abiria 15, hatua ambayo imechukuliwa ili kukabiliana na virusi vya corona. Lakini hatua hii huenda ikawa imeandamana na hasara zake. Hasara iko, manake unajua hii gari kibeba watu 33 na beba hiyo ni 1000, na tuseme tunabeba normal, tunabeba nga 30 bob. Sasa kama sasa inabeba, imebidi tuumize mpaka abiria. Tumeongea nao kwanza wakakubali at least walipe 50 bob ndio iweze hiyo hesabu ingiane, lakini hata ingiane pia, maana hiyo gari kibeba 50 bob by 16, hiyo ni 800, unaona. Sasa hiyo ni kama ni 20 bob ile tunabebanga kawaida. So wote tunaelewa ile shida iko. Sasa itabidi tufanye venye gavana sema. Huku sekta uchukuzi kijaribu juu chini kuzuia maambukizi ya virusi vya corona, kuna baadhi ya wahudumu wa magari ya umma wanaokiuka sheria hiyo, abiria nao wakisalia kuhangaika kutokana na uhaba wa magari kwenye stendi. Kulikuwa na wasiwasi maybe kutakuwa na ile crackdown ya maybe abiria wenye gari yenye imebebesha ni abiria wengi, maybe kutakuwa na crackdown, so that was the fear, yeah? But bado sijaona anything of the kind, though kutoka kesho ndio maybe itakuwa implemented kabisa. Kutoka kesho ndio tutaanza ku feel effect, eh? Na abiria tu akuwe prepared, kama si the nini is not necessary, the travel is not necessary, I will advise them to airishe maka ile wakati mambo itarudi normal. Kwa upande mwingine, Wizara ya Afya chini ya serikali ya kaunti ya Nairobi imeendelea kuweka mikakati ya kukabili virusi vya corona, ikiwemo kuwapima wananchi kwenye mitaa jijini Nairobi. Kufikia sasa Kenya imethibitisha visa 7 vya walioathirika na kirusi hicho, huku serikali kuna zile za kaunti zikijikakamua na kushirikiana kukabili janga la corona. Lydia Gashomo, TV47. Na mpenzi.